Maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo kwa Mungu. Ikiwa tukisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Hatimaye ndugu, kwa irini mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo lake Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi siku zote. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu tena, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu, maana Bwana wewe umeniita. Asante Mwokozi, katika nyumba hii mtumishi wake alijiandalia maskani iliyo ya dunia hii, ambapo katika nyumba hii ameondoka akienda kutafuta, amepata familia akiwa katika nyumba hii, na hivi sasa amepata maskani mengine mapya katika ufalme wako. Hivi sasa Baba amesema mahali hapa mara yake ya mwisho, hataonekana mahali hapa tena, hataingia katika hema hili, hatapanda ndani mwake. Bwana, tuachilie roho yake mikononi mwako. Tumishi wako anapolala alale kwa amani. Visirani vitainuka, mapepo yatainuka, shetani ajitukuza kupitia kwake katika kiwiliwili chake. Inakataa na kemea mapepo yote kwa Yesu Kristo yapate kushindwa. Mfano wake utaonekana kuharibu boma, kufuruga boma. Inakemea, ninafunga katika jina la Yesu ipate kushindwa. Tumishi huyu aende kwa amani, roho yake ihifadhiwe, wanaosalia usalie kwa amani. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Nawe mavumbini utarudi, udongo wa bondeni utakuwa tamu kwako, na watu wote watafuata nyuma yako, kama vile walivyomtangulia watu wasiohesabika. Basi tumaini langu li wapi? Na tumaini langu nani atakayeliona? Nitashuka kwenye makomeo ya kuzimu, itakapokuwako raha mavumbini. Kama akimweka mtu moyoni mwake, atajikusanyia roho yake na pumzi yake. Wenye mwili wote wataangamia pamoja, nao wanadamu watarejea katika mavumbi yao. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Uliyeumba mbingu na nchi, ulisema ya kwamba tulitoka mavumbini na hapo tutarudi. Hivi sasa mtumishi wako yuko tayari kurudi alipotoka. Jina lako libarikiwe. Apumzike akisubiri patapanda itakapolia, atakapofufuliwa katika mauti. Shukuriwa inuliwa kwa safari yake alipokuwa hai. Waliomunga mkono, waliomtetea, waliomlisha na kumunywesha wapokee baraka zake. Kwa Yesu tumeomba na atakuamini.
lakini hawa waliosalia wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Lakini ndugu, hataki msijue habari zao waliolala mauti, sije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika atawatangulia wale waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha tulio hai tuliosalia tanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili kumlaki Bwana hewani, na kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana. Basi wajeneni kwa maneno hayo, kwa jinsi inayompendeza Mungu kumwita mwenzetu Nebat kutoka duniani, na katika kikao chetu cha jeshi la wokovu cha Isizi. Sasa taweka maiti yake kaburini, tukisema mchanga kwa mchanga. Vumbi kwa mavumbi. Jivu kwa majivu. Tukijua hakika tutamwona tena katika ufufuo wa watu. Mungu awafariji waliofiwa. Mungu atusaidie tunaosalia tuwe waaminifu. Mungu afariji makanisa yote. Na Mungu alibariki jeshi la wokovu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Miaka uliyomhesabia mtumishi wako ndugu Nebat imekamilika. Amekurudia wewe, jina lako libarikiwe. Ameacha nyuma uzao mkubwa, uzao huu ubarikiwe. Ameacha ukoo huu ubarikiwe. Ameacha makanisa haya yabarikiwe. Visirani mapepo ukaondoe. Vita malumbano ukaondoe. Anapolala watoto wasalie na amani. Wajukuu wasalie na amani. Waliofanyika msaada kwake wabarikiwe. Wataondoka safarini Bwana ukaongoze. Asante kwa waliosaidia matanga haya, utawabariki. Wajazie vingi kwa ajili ya kuwasaidia wengine kwa utukufu wa jina lako. Asante Mtakatifu, maana unaweza. Waliosaidia kumpusha katika mawimbi haya, Jehova wabariki. Wazee wote waliobeba mwili wake wabarikiwe. Kwa Yesu tumeomba na atakuamini.